Kwa sisi tumejiandaa vizuri. Tukiwa kama G2 FC. Lakini mashindano yana matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kutoa draw, kuna kufungwa. Lakini kwa sisi tumejiandaa kushinda. Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri tu mechi. Tusubiri mchezo tuone. Kikosi umekiona lakini cha kina Alikiba. Cha kina Alikiba. Asizi na kina Alikiba mimi. Lakini umekiona kikosi chao? Hapana, sijakiona. Hujaona watu waliowasajili. Naona nyinyi kama mmejiweka nyinyi tu wenyewe, hamjachukua wachezaji wenyewe. Mpira ni ule unaweza kusajili na ukapigwa bado. Wewe una uhakika leo mtatoka ngapi? Imesajili watu lakini sasa ni kama ni surprise. Una watu wazito ila ni surprise. Leo mnatoka ngapi? Ngapi? Tunashinda leo. Mnashinda kwa ngapi? Tunashinda goli nyingi. Haijalishi. 3-0. Uwanja huu umeuzoea lakini au mara ya kwanza? Mimi sinafanya mazoezi hapo kila siku. Uwanja unajua technique zako mle ndani na nini? Unacheza namba ngapi kwani? Nitamchapa. Unacheza namba ngapi? Forward. Namba 4. Forward. Forward ni ngapi? Namba 9. Mfundisho. Sina uhakika na vipi malengo? Sasa labda kuingia robo finali hadi finali. Malengo ya kucheza kushiriki Samia Cup ni kushinda. Malengo gani tofauti na kushinda ndugu yangu? Mechi ya kwanza mimi nilifungwa. Benchi la ufundi mkavunja lote, leo kuna benchi jipya. Wewe ndaro yule mimi nitakuja kumchapa yule, siku moja nitakuja kumpiga yule. Mimi nimeamka nimekuta amepost hivi. Sio yule ni mtu wa content. Lakini ni so funny, kwa hiyo haina shida, lakini kiukweli tumejipanga. Kikosi kweli kimebadilika kwa sababu pia nilisema pia mwanzoni kilichokuwa kimetuangusha ni kutokuwa serious hapo. No, hawezi kama anafanya wewe huwezi kaingia kwenye Samia Cup afu kama haupo serious. Sisi mimi tulijichanganya tu kwenye swala la substitution. Mimi nashangaa ndugu yangu. Wangu mapema. Ni muda wa kwenda kuandaa timu. Twende tukaandae timu. Tutaojana baadaye tukishamshona mtu. Kidogo. Kwenye Mzize kwenye kikosi hichi, kocha mpya amekuja na mambo mapya. Sio tu Mzize, wengine ni mwaficha pale hawajapostiwa. Ndao unajua amenishtukiza jana usiku. Akaniambia mechi ya leo akifungwa ametoka. Kwa hiyo akahitaji tuongeze nguvu. Na nguvu kubwa ambayo alihitaji kwangu ni wachezaji. Nimeongeza wachezaji kweli na leo mtaona G2 tofauti kabisa. Tuna timu kweli leo. Na pia unaonekana una timu nyingi ambazo unazisupport hapa. Timu ya kwanza ambayo nilikuwa naisupport ni timu ya Konde Jeshi. Alishika tupigane story akataka wachezaji nikamletea kidogo. Lakini sasa rasmi nimeshapata kazi mwenyewe. Kwa hiyo mimi na Harmonize tumeshamalizana. Nipo kazini mwenyewe sasa na yeye namtakia la heri tukutane mbele kabisa. Mimi nafuzu hapa. Na ikitokea mmekutana labda kitimu kati yako na Harmonize. Wote wananijua kwenye haya mashindano. Wote ambao wanashiriki wananijua. Hawaniwezi kujua mpira kwa mizengwe kwa fitna wote hawaniwezi. Sasa alikawa mpira unacheza pia kwa nini kama utumie mbinu za ukocha na sio mbinu za kimchezaji kuisaidia hii timu? Hapana. Kwa sababu mechi ya kwanza hii timu ilifunga goli 4. Kwa maana yake tunajitahidi leo tulete wachezaji kweli. Mpira wa starehe ulikuwa raundi ya kwanza. Sasa hivi ni mpira kweli. Hapa sana content wanakupa nini, waambiwa wakupe hela. Abdu. Abdu jana umedraw jana, umesare, sisi tunazungumza. Jana umetoka sare? Klaus kaluga sana kama nyinyi. Timu. Kwa hiyo tunakwenda kuiandaa timu leo tutapata matokeo wala msio na wasiwasi. Sahihi kabisa. Kwa leo umekuja kama msemaji au kama nani? Kama kocha kaka. Vipi? Msemaji vipi? Hapa ni ukocha. Sahihi. Lakini Ali kwenye Instagram yako uliweza kushare kwamba wakitolewa lawama zisizo zako. Nimewaambia Watanzania kabisa kwamba kazi nimepata jana usiku. Na hii timu mechi ya kwanza imepigwa goli 4. Maana yake wachezaji mkutana nao mchana leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kibaya kitokea ni cha timu. Kizuri cha kwangu ndio nimekileta. Kwa nini wewe vizuri? Kikija kibaya ni cha kwao kwa sababu washapigwa 4 mechi ya kwanza. Kikiwa kizuri ni cha kwangu ndio nimekileta kwenye timu. Kwa hiyo leo usubirini furaha. Mungu kajalie labda mmefuzu leo au mmeshinda labda pia mkashinda. Pengine timu gani wewe unaihofia katika mashindano haya? Hamna. Nimewaangalia, nilikuwa nawahofia Konde. Lakini nimejiridhisha tayari Jean Bareki ameondoka kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo mechi ijayo hayupo. Lakini umeona usajili wa Kiba leo. Nataka nimewahi niangalie Kiba wanafananaje. Kidogo amenishtua hivi. Nataka nimwangalie Kiba wanafananaje. Nataka nimwangalie, ndio maana nimewahi. Nione timu yake inafananaje leo. Uzuri mashindano haya ukikwama leo unaongeza wengine kesho. Pako moja hujamuona mashindano haya. Ngojeni nishinde leo, mtaona mechi ijayo. Na pia mechi inayokuja ambayo Young Africans ya Confederation Cup. Unachanganya madawa sasa. Hapa tupo kwenye Samia unatambua Yanga. Sasa hali kwa mashindano kama haya ya Samia Cup
wachezaji, watu wa makampuni tofauti, ni kwa namna gani mnafarijika pia wanasoka kuona entertainment inazidi kukua kwa upande huu wa soka pia? Kwanza mashindano haya kitu ambacho kinanifurahisha, it's not about money. Ndio maana unaona bingwa anapata milioni 5. Watu wanaoshiriki humu karibia 90% wanaweza kuwa na milioni 5, wanaweza kuipata hiyo milioni 5. Baba njoo, timu tunanao leo, njoo. Bwana nacheza na Bullet leo. Abedi. Abedi, upo timu gani? Upo timu gani? Upo timu gani? Kama upo timu yangu tuongeze nguvu, mimi sina msaidizi. Tuongeze nguvu kaka. Hapa tunaungana, tuongeze nguvu hapa. Nacheza na mjomba Abedi. Je, nimefuatilia timu inayocheza nayo, nimejua leo jioni. Cheza timu ya Premium Security. Hii timu inamilikiwa na Abedi Mvuma. Abedi Mvuma mimi ni mjomba wangu kabisa. Nimempigia simu wallahi billah, sio muda mrefu sasa hivi. Nimetoka kuongea naye Abedi Mvuma na nikamwambia hii hapa, huyu hapa. Kaka, simu zako lazima juu ya mwanamke. Simu zako kaka. Kwani una kifua wewe? Mwanamke. Sali. Bwana mjomba. Mjomba sisi tunaua. Mjomba Abedi ndugu yetu. Nimetoka kuongea naye. Na mabouncer tunao, kila kitu tunacho. Usiwe na shida. Sawa, haina shida. Haina noma kaka. Bwana, kwa hiyo mashindano bwana, nimekwambia it's not about money. Ndio maana zawadi ni ndogo sana. Lakini watu ambao wanakusanyika hapa asilimia kubwa ni watu kupata burudani, lakini pia ni watu kukutana. Mashindano haya yamehusisha celebrities na makampuni mbalimbali. Kwa maisha yetu ya kawaida watu hawa kukutana inaweza ikawa changamoto. Mara moja, lakini tournament kama hii baada ya iftari tunakuja hapa, maana yake hata kama una mchongo mwingine unaweza kukutana hapa mkauzungumza vizuri. Hapa wanakutana wasanii, wanakutana waigizaji, wanakutana wacheza mpira, wanakutana watu tofauti, ma CEO tofauti. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana hii tournament, na mimi nimependa kweli ela kutokuwa kipaumbele. Yaani watu wanakuja hapa kwa ajili ya burudani tu. Ndio furaha yangu. Mpaka sasa hivi timu Lamata ndio timu ambao wanajitapa sana pia mitandaoni, wanasema hakuna mpinzani na ndio tishio, na mpaka sasa hivi inasemekana washafuzu. Wao wanasema hakuna timu yote itakayo kubabaisha nchi hii. Lamata nimeona wanarukaruka, nimeona jana mechi yao. Wanarukaruka kundi lao jepesi. Lamata kundi jepesi. Wanacheza hayakutana na vyuma. Unajua mashindano haya yanaanza raundi ya pili. Nyinyi angalieni timu zinabadilika. Lamata anakutana na timu nyepesi, hajakutana na vyuma. Tutakutana kwenye robo hapo. Tutakutana nao. Ali leo tuomba namba. Namba. Kali hawa. Kwa sisi tumejiandaa vizuri. Tukiwa kama G2 FC. Lakini mashindano yana matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kutoa draw, kuna kufungwa. Lakini kwa sisi tumejiandaa kushinda. Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri tu mechi. Subiri mchezo tuone. Kikosi umekiona lakini cha kinakili.